Karibu sana kwa mara nyingine tena. Mimi ni Leonard Minja, natoa mafunzo kuhusu teknolojia na jinsi ya kutumia simu yako kiufasaha. Leo tutajifunza jinsi ya kuweka profile picha kwenye WhatsApp. Moja kwa moja hapa ni WhatsApp. Mwanzo kabisa unabonyeza hivi vidoti vitatu hapa juu, nadhani umeviona. Unabonyeza hivi vidoti vitatu. Baada hapo unabonyeza neno setting. Baada hapo unabonyeza hii sehemu ya kwanza hapa juu. Baada hapo unabonyeza hiki kikamera. Baada hapo utachagua kama ni kamera unajipiga picha hapo hapo au gallery. Tunaingia hapa kwenye gallery. Moja kwa moja utaona picha mbalimbali. Mimi nimeipenda hii. Baada hapo nitaweka hii open shop. Umeona imejifiti vizuri, lakini utaweza kuifiti au kuifiti upande wa huku, kwa hiyo itategemeana na wewe umependa wapi, lakini mimi naweka kwa hapo. Baada hapo napiga neno done. Moja kwa moja profile picha yako itakuwa imekaa hapo juu. Karibu sana, usisahau kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja. Karibu sana. Mimi ni Leonard Minja.